Ituambie ukweli, because sisi tunafanyia watu walituchagua kazi. Hiyo ndio nauliza serikali kuu itujibu. Juzi governor aliita machiefs, tukaita machiefs kwa ward zetu, tukaita community health frontiers to identify wale watu need cases. Machiefs wote wakatoroka, walitukua threatened. Wengine nimekaa nao kwa ofisi, wanapigiwa masimu hapo, wanasema wanapigiwa masimu, wanaulizwa mnafanya nini na MCA. Nani anafaa kujua yule mtu ambaye anahitaji neti, yule mtu ambaye anahitaji usaidizi wa basari, kama sio chief, kama sio clan elder, miji kumi ndio wanasaidia kuidentify watu. Kama tukiacha au watu tuache nje, governor atajua kila kijiji nani anafaa kupewa. Serikali kuu lazima ituambie ukweli. Kama itaki governor, walete procedure mzuri ya kutoa governor. Kila mtu Kisii County anafanya kazi na governor mzuri, lakini kuna mbunge moja tu anaitwa Silvana Sosoro. Na Silvana Sosoro, waje nikwambie ukweli, I come from South Mugirango. Na watu wa South Mugirango wamechoka na wewe. Wamechoka na vitimbi zako. Hizo vitu unafanya kila wakati. Leo umekuja mkutano. Governor anaendelea kuongea. Umekuja mkutano wa governor. Umestorm. Hiyo ni heshima? Hiyo ndio viongozi wanafaa kufanya? Hiyo si heshima tafadhali. Ile kitu tunafaa kuomba serikali kuu itujibu. Kama serikali jua IES chukua hii na DC au Nyamarambe, OCS Nyamarambe, OSPD Nyamarambe, kuna DCC Nyamarambe, kama watachukua hatua ya hii maneno, ile kitu itaendelea kukua sauti mgrango ni mbaya. Na tumewaambia wajiadhari, waongeleshe mheshimiwa Osoro, kama watamuongeleshe kana kama watashika mheshimiwa Osoro, tumewapea wiki mbili. Kama Osoro hatachukuliwa hatua sasa na wananchi, wachukue sheria mikononi mwao.